promised me you're going to sack me. That's what you did. So you said what you the day has come. It's a rangapi leo. Andika isiko kwa. Alisema atanifuta na atanisiko na kwambia. Did I tell you or not? He promised he's going to sack me. Amenifuta. Is he happy now? Is he happy? Mulize. Are you happy now? Yes. What do you want again? Mulize. What do you want again? You want to go. Songa hapa, karibu. Look this bugger in the eye. Mulize, what do you want? What do you want? You've sacked my husband. What do you want? Are you happy now? You're happy? You're happy? You're happy? What? Is he happy? Oscar. You're happy. Where? It says Angalia. Oscar. Don't talk to me. Don't talk to me. Fuck you. I had time to talk to you. Never listen to me. Mimi nauza magari. Mimi nauza magari. Jocelyn Enterprises. Boba Taki. Na leta order ni sainie. Boba Taki. Na kunya na gari KBQ. Nataka kwenda kuza gari. Boba Taki. Na sina mshahara. Nilichukua loan na watu wote wakanigaranti. Sasa nikifutwa, hawa watu wote watalipa vipi? Amenifuta. Huyu loan itakatwa. Huyu ni guarantee itakatwa. Huyu itakatwa. Na wale wazee wote wana retire kwa sababu ya Francis Bob Makau. Hataki niuze gari. Nimekuwa the best selling vehicles all over this region. When Bob Francis Makau came to Associated Motors, sijauza gari mimi. Na nipaka niuze gari nipate commission. Ndio wao ngare vile unangara hivi. Unasikia? Na sipati mshahara. Unalala njaa. Watoto wako wanasoma. Eh? Naiba mimi ni mwizi. Hapana. Ushaona pesa slip yangu? Hapana. Pesa iko wapi? Francis Musimi Bob Makau. Gasia takataka ungo mkamba. Na amenifuta hata kunipatia barua. Sianipatia barua yenyewe nifanye shughuli zangu nitafute pesa vile ndalipa jamaa. Ama? Yes. Siwe songa alinikosea heshima nilikwambia.